ilikuwa mwaka wa 2008 bako nilikuwa na hizi ufimbe ndani ya lower abdomen. Gutire mudu wendaga gutungana na nyoni njuru na gutire uturagia maru akahoya thena. Ona kuri uguo nigiukaga gitaraire mudu akariguone wagweka. Kuvika kwa kataliambia pada kwa ikitada. Nyaka kanifinya kanibia hii shida yako. Usidharau hata kama usikii ushungu. Hii shida yako nataka daktari mkuu kubwa. Na kwa vile sikuwa na hizi ushungu, kwanza nikapuuza. Peter baiye gishohi deshiragia ni thina munene ari naguo riria atuire itua ria kuona rigitari ni undu wa kawiboga taturaga ona hanini na ona riria atumirwo kuri dagitari munene akimairiria na agithie na mbere na wira wake atakumenya gati nyinyiraga gatari gakunye na kwa sababu siko na hizi ushugu ndikaivo shida ya kura ikaninemea nikakoda. Pengine wewe umeniona nikiwa na hii uzima, lakini nikuwa nakaa kama moja. Thinoria airaga, ni wane nehire na kio ya maguru na guthie kuri dagitari yorege. Utide kedo kana mudu wa muharire iri ya rifoti yokire, ate arena thina wahigo. Na ni arigiruwa muno ure agi hota kuira famire yake. Ndiyo ni nyebi unajua wewe kuna shida ya figo na wewe kuna hania. Na mimi kwa upande wangu, ile inaweza kukusaidia kutatua mambo ya hania. Hiyo ingine inapenda inatakiwa na kufanywa na specialist. Nika muda mrefu mpaka mkubwa wangu akaniambia sasa tafuta jia ingine. Akanirifaa hapa hilo medical center. Mtu anaitwa Professor Mungai. Na akaniambia sasa shida yako tutaitatua na jia kufanya kitu inaitwa puncturing. Na utanilipa 1200, nitoa wapi? Nikarudisha ripoti hapa. Nikaambia sio huyo tu, watu ni wengi. Nikaja nikapelekwa Kenyatta Doctors Plaza. No baye ni yekirire hinya na kiyumia taruru niru kuona niwe wari mwihoko kuri mutimia na ciana ciake. Mara ya kwanza nichituka, lakini baada nikaangalia nyuma yangu kuna bibi, kuna watoto, hata niko na wajukuu. Sasa nisipojipa moyo, nitaweka huzuni kwa nyumba yangu, kwa kila mtu. Nikaza mpaka nikae kwa ile lugha ya vijana sasa makukaa gangari. Nikafumilia, nikasema kama bani bani taishi tu hivyo, nikipata usaidizi naenda kunywa madawa. Lakini mpaka nijiamini. Kama siwezi kujiamini, nafikiri ningekuwa nimeaga dunia hii. Wakati mzee wangu alikuwa hapa, my late father. Na siku nataka ajue ati mimi ni mgonjwa kwa sababu hata alikuwa na miaka ya kutosha sasa. Sasa nilikuwa naenda kazini, naenda clinic. Alikuwa anafikiria naenda tu kazini. Hata nikienda clinic anajua tu ni kazi niko. Hihi re, riria baye erirwa ari na mulimo wa higo na gugitwika no nginya angiheo higwenge. Gwathire atia. Yule mtu alikuwa na shida ni mamangu. Jesus, ako tu hai hata leo. Shida ilianzia wakati alisikia mimi na ndugu yangu mdogo tunaenda kufanyiwa operation Kenyatta. Akili yake ilimwambia nimepoteza watoto wawili. Hata hakuja hiyo Kenyatta. Alikatalia huko Nyeri. Siku hizi hata nikimpigia simu saa hii huwa ananiuliza, "Ndewe?" Yaani hajaamini kama niko hai. Mpaka aniulize kama nini? Nini? Baye agekia bia rugendo rwari ruritoma rugendo rwa munineire indo ciake iria atuire ethaga na kiyo kinene na ari ciana ciake cikagirirwo ni muturire. Every month ni kuna tumia 60k madawa peke yake. Nimeuza vitu yangu. Ile kitu ni kuwa na nimesave wakati nikuwa katika ni nikuwa nafanya kazi, wakati nikuwa na nguvu ya kufanya kazi. Yote ilishia kwa madawa. Kama siwezi kujiamini, nafikiri ningekuwa nimeaga dunia hii. Vile mimi naona. Manake wegi, na mimi nachakaa sana. Wegi ambao tulifanyiwa nao dialysis na transplant. Hawako hai. Nashukuru Mungu. They are not there. Kila wakati nikienda Nairobi, wengine hawanijui, mimi nakaa tu. Nazikiwa kiongea, "Hey, unachua fulani ya liyaga."
Thabari ne yake Peter Baiye Gichohi ndagite gucemania na moritu maria maumanite na kinguki gia corona. Nangojea kujia kwa daktari. Runiga dio ile. Huru amesema kuanzia leo siku ya leo jioni hakukua hatutakuwa na movement. Unaona sasa? Mhm. Nataka nione daktari nimalizie na niende Nyamakima nirudi. Sijaona daktari. Saa dio hii imeisha. Na ukweli niliingia hapo saa ngapi? Niliingia kumuona saa 11. So saa ya kutembea ilishia nikiwa Nairobi. Nilihuzunika. Kwa sababu sio kawaida yangu kutaka kulala kwa hizi nyumba za kukodisha. Spedi. Ya mudu mwe ithi ya giruwa gutuka na kuregi thaka ona murieri mutagi tuwekania na haneho baye atuire mikuana kiuga kari goroga tihotanaga na mudhiago thie kure Nyahururu Hospice one kana hihi kamurigo kahota kuhudha. Kutusaidiwa na Wero Witchers mpaka nikajua kube kuna watu wanaitwa Hospice hapa. Nikaenda kwa huyu. Nikamwelezea shida zangu akanipokea vizuri. Kani akanaidio mpaka nionane na board ya Hospice. Na akanipeleka kwa nikajitetea kidogo. Kuanzia hapo ikazimekana niweke katika rekodi zake. Ndio akipata usaidizi na mimi ananisaidia pade hii. Nimeishi hivyo. Saingine kuko na usaidizi, saa zingine inakosekana. Na kuna changamoto kwanza wakati huu kwa sababu nimegundua kwamba ile kitu huwa inatusaidia pale ni wakati tuko na watoto wa shule wanafanya nini? Hii walk. Hii inatusaidia kuli sana. Sasa hii ni COVID, hakuna walk, hakuna nini. Tumeishi kwa bahati ya Mungu. Na ona rere tumushereire Nyahururu Hospice niyo matuonereire gashiraga gwake tondu Peter Baiye niyo mwe wa family yao. So kado na dawa kuna hizi tu hizi vitu tumekuletea. Yaani hata masilahi ya ya nutrition. Eh, hii ni yako. Okay, nimeshukuru sana. Mm. Ni kama ulikuwa unajua kwa sababu hii ndio nimealikiwa. Peter Baiye Gichohi no mwetu wale amaragerera mwakini uyu na ari na o wa kwira ndu. Na hapa ningetaka kuambia wale watu ambao wanakataa kwa kupatia watu ni figo ku donate. Hakuna kitu naweza kufanyika kwa sababu mmerontia mtu. So be very much okay. Sasa ndugu yangu tangu 2012 hata ndio amekuwa na nguvu hata kushida huyu. Eh, he's very strong. Mm-hmm. So hiyo kitu nilichukua tu positively. Mhm. Udhio wake githeko giake na kuiumia kunene kwa hota kuaga gucora bica nginya ni ruhihi ya maulito maria mamukorete na ona ni agutu magariana gatwira tucere ringi ari na gikeno kinene twina muhuri bica wa Kuala Ban Muhinda na tutongoretio ni estabiringi o hamwe na njugu na kuma Hospice tugakinya ikinya rimwe mere tuthie kwa Jabege mutimia ogwito Antonina Wabui. Gashuje kaukage toka koroto kiaria na mutumia ti Anthony na Wabui oria weyo umetie na gatuikania ishua ya murimu wa kansa ya nyodo. Saa hapo ndipo niliona kama dunia imepasuka. Nikamwambia daktari, "Hey, I wish ungesema unitoe mguu ama mkono." Lakini the breast. Hadoine Hasawa TV. Jitekaga adhirikwa waidhira.